aliniambia alisikia mtu anasema nisaidie. Sasa ilikuwa saa 10 usiku. Huyo mtu kuita bwanake akasema sasa hiyo usiku usisikie mtu anakuita msaidie. Huyo mama vile mtu amezaa mama akafungua dirisha, akaona mtu ako uchi na kuna damu. Kwenda kuita bwanake, wakakuja wakafungua mlango. Kufungua mlango wakaniweka gunia hapo chini, hapo ndio nililala, wakanifunika, wakaita majirani, naomba tu mtu amefungua roho anipeleke hosi anifanyiwe surgery. Juu sijui vile watu wananionanga, hata nikitembea nastukanga kwani watu wameacha kuvaa mask. Na mimi kuna nashindanga na mask kila siku. Naomba tu usaidizi. Mwenye amejifungua leo asinipe pesa, anipeleke tu hosi. Hiyo ndio ninaomba. It was in May 2019 when Elizabeth Athiambo was just going about her business, working at a restaurant, when a frequent customer invited her to join him on a waiting motorbike. And this day she did not know that her life would change completely. Today she's nursing injuries resulting from the accident that happened on the day of that event. And in as much as she's trying to nurse these injuries, she still has emotional damage to deal with. Welcome to today's episode of My Story. I am Yvonne Kawera. Hodi. Hey, sasa Liz. Karibu Yvonne. Sasa, unaendelea aje? Uko poa? Ndio home. Karibu nyumbani. Sasa. Kwa majina mimi naitwa Liz Athiambo. Natoka sehemu ya Homa Bay. Kwa Wakenya wote mimi naomba usaidizi. Juu sasa hivi venye niko sijiezi, juu watu wananiogopa. Sasa kabla tufike hapo, kwa nini ilifanyika ndio ujipate hapo? Kule Homa Bay uligrow up aje? Nende Homa Bay nilisoma mpaka standard 7, hapo ndio nikaipata ball, nikadrop shule, nikaoleka. After kuoleka nikapatana na mzee. Asikuwa rika zangu vile, juu alikuwa mkubwa wangu. Kana tuacha tu niende juu sina otherwise nika shule. Alikwambia nataka kukua. Akanioa. Sasa tukakaa naye mpaka tulikuwa naishi naye hapa Nairobi. Hiyo shida ya huyo baba alikuwa anapenda kuhanya nje, maana kuna bibi wakubwa ananipigianga simu, ananiambia stories zingine, nikasikia na nasikia nimeshtuka, juu mimi ni mdogo. Hivyo ndio ikafanya nitoke kwa hiyo ndoa. Ulijaribu kumwambia achane na hizo tabia za wanawake ama? Juu si kumwambia, juu naona tu ni mkubwa wangu. Sasa mkubwa wako unaweza mwambia aje? Juu alikuwa na pesa, si hata hakuwa na pesa, akona pesa. Hata hiyo wakati alikuwa mwalimu ya Kabete by the way. Alikuwa mwalimu ya Kabete. Alafu nikaachana hiyo ndo nikaenda kwetu. Kuenda kwetu nikasema hapana, siwezi kama maisha nyumbani. Nikaenda kwa sister yangu mwingine ako Ugis, anauza biashara, ako na biashara ya nguo. Alafu hiyo sister yangu ako na watoto. Sasa nikajiona kukaa kwa nyumba ya mtu na niko na mtoto wako kwetu. Sasa nitasaidiana aje? Tukaachana hiyo historia kuuza na yeye mangu. Nikaenda kufanya kwa restaurant. Hiyo restaurant iko side za sasa tunasema tu village, sio kwa town. Huko ndio tukafanya kidogo. Kasama mwingine tu kama kawaida. Mtu unajua kasama kukuita uweze jua na kuitia nini, unaenda tu juu ya customer. Akiniita akaniambia Liz, hebu kuja hapa kidogo. Ilikuwa saa 4 ya usiku. Nikuulize kitu. Kuenda akaniambia already ashapanda pikipiki. Juu najua yeye si mtu wa pikipiki, mtu wa pikipiki alikuwa ndani. Baada alikuwa nakunywa. Sasa mimi nikakaa kwa pikipiki. Kushtuka tu nimeona ameanza kuendesha pikipiki. Sasa nikupiga kelele, unanipeleka wapi? Anisikii, watu wako wanasikia, akusikia. Mimi kushtuka nikasikuka niko OC. Mpaka mama mwingine nilienda kwake, ndiye aliniokoa. Nikaenda kwake, akapigia msichana tulikuwa nafanya naye kazi. Hao wasichana ndio wakakuja, wakasema wananijua. Kusema wananijua, akapiga boss mkubwa wangu kupiga polisi. Polisi kukuja kunipeleka, alikuja na Land Cruiser. Kunipeleka, hiyo ilikuwa police case. Kunipeleka OC. Hiyo OC inaitwa Rachuonyo Hospital.
Kachonyo hospital akasema hii ajiozani huku mpaka tupelekwa Moi referral Eldoret. Tulipelekwa na ambulance. Kupelekwa na ambulance mimi nikastuka kama nimemaliza 2 weeks. Nikastuka niko OC. Sikujua kitu chenye niliendelea kwa hiyo wakati yoyote. Alafu kukuja hao sana tulikuwa nafanya naye kazi, one of them ndio wakakuja wakaniambia ilikuwa customer yetu ndiye alikuita. Sisi sikujua ulienda wapi. Unaona? Hapo tu nikastuka niko OC. Sikujua kitu iliendelea hapo tu. Bili kakuja nikakaa mpaka 2 months. Bili kakuja watu wa kwetu wajiwezi na mamangu wajiwezi. Bili ilikuwa 2200. Ilikuwa 22 wakalipa 222,000. Wakalipa ingine ikabaki. Nikatoka huyo OC nikaenda nyumbani. Corona kuingia. Sasa nikakaa nyumbani kidogo nikaanza kuenda clinic. Sasa kuenda clinic hiyo kwenda na kurudi nilikuwa 1400, kwenda ni 700, kurudi ni 700. Sasa napiga tu hesabu hiyo pesa yote nitaipata. Sasa zingine nakosa kuenda usijuu ya pesa. Sasa kwenda hiyo wakati hiyo ilikuwa dizia mwezi wa 5. Nikaenda nikafanyiwa surgery, nilisikia uchungu by the way. Nilisikia uchungu. When uliamka mara ya kwanza ukaona sura yako? Nikaona sura imebadilika, nikaona niko na bandi. Sikuwa nakula, niko nakula na pipe na hii masikio hii side nyingine. Hapo ndio nilikuwa nakulia. Vile uliona sura yako vile imebadilika ilikuwa affected, ulisikia? Iliniaffect mpaka kuna siku nilirokota sumu ya nyanya nikunywe. Uzuri nikatabika, sikukufa. Juzi kujiaza juu sana naona tu watu niko na bandage sura sijui nakaaje. Nini ilikusukumia ufikirie kufika hapo pale? Nana tu maisha yangu haziko, mtoto wangu haziko kwangu, ako huko kwa babake. Na mimi ni mkubwa niko kwetu. Hiyo tu ndio affect kabisa. Okay. Saizi unafanya nini na maisha yako? Saizi hapo Nairobi nilitoka nyumbani, nilitoa na watu wa biro. Nilipewa na namba nyingine na rafiki yangu wako hapo Nairobi. Nikapigia watu wa biro, wakanidirect mpaka nilikuwa naenda kufanya kazi ya nyumba. Sasa kufika huko mkubwa na kuambia uwezi, unasasitoa watoto, unaona? Hivyo. Na umesema wewe kwa kawaida unakuanga mtu wa kujituma, uko na nguvu. Mimi niko na nguvu. Mimi naelewa hata kazi ya biashara naweza fanya. Bora tu nimepata tu usaidizi. Ndio hiyo. Na saizi ni usaidizi wa aina gani ungependa sana? Usaidizi naipenda, mtu anitengenezee tu anipeleke tu hozi, nifanyiwe tu surgery. Hiyo tu ndio naomba. Hata si nipe pesa, anifanyie tu surgery. Nirudi tu normal, nianze kufanya tu vile tulikuwa nafanya kitambo. Juu niko na nguvu naweza fanya kazi. Niko na mkono, niko na mguu. Hebu tuambie wakati unaenda kufanya kazi kwa mtu, wanakutreat aje? Hata mimi niko nakulanga kwa jikoni. Kukula nakulanga kwa jikoni. Juu wananipakulia chakula nakula kwa jikoni. Juu nasema nikinonja huko nikikaa na vanga mask. Juu ukikula uwezi kula kama umevaa mask. Lazima utoe mask. Ananiambia ati nakulanga kwa jikoni by the way. Juu ananiambia nasasitoa watoto. Emotionally una feel aje saizi? Nasikia vibaya. Unajua wewe usikia vizuri sasa unajua kwa niko aje, watu wananiona aje. Na mimi pia nilikuwa tu mzima. Na watu umeweza kuzungumza nao tena wale walikuita hiyo siku? Brother yangu ndio wako na namba yao. Mimi tu niko na namba ya mtu wa pikipiki, ndio niko na namba yake saa hii. Na wale walikusave kama huyo mwenye huyo mama alikwambia story ilikuwa vipi? Kwa sababu anasema alisikia ukipiga nduru. Aliniambia alisikia mtu anasema tunisaidie. Sasa ilikuwa saa 10 usiku. Huyo mtu kuita bwanake asema sasa hiyo usiku usisikie mtu anakuita msaidie. Huyo mama vile mtu amezaa mama akafungua dirisha, akaona mtu ako uchi na kuna damu. Kwenda kuita bwanake, wakakuja wakafungua mlango. Kufungua mlango wakaniweka gunia hapo chini, hapo ndio nililala, wakanifunika, wakaita majirani. Kuita majirani, jirani wakakuja mpaka
12 asubuhi na bleed, ni damu kila mahali, ni damu na bleed. Mpaka usiku waliniongeza damu mingi sana. Alafu watu wapiki, hapo walikuwa karibu na barabara. Watu wapiki wakasema, kwa nini? One of them walikuwa wananijua. Akapigia msichana tulikuwa nafanya na yeye kazi. Akasema, Linda, Liza kwa wapi? Akasema Liza alitoka na sijui penye yako. Akasema, kuna mtu naona hapa ameumia, anakaa kama Liza. Linda kukuja, au msichana tulikuwa nafanya na yeye hapo kwa restaurant kukuja, akaona nime hivyo ndio ananielezea nikiwa usi. Sasa kama akili yangu sharudi. Akabida kuja usi mpaka akanielezea hizo vitu zo venye ilifanyika. Jua hadi Saidia alikuja kwa usi. Saidia ni Oyugis alikuja mpaka kwa usi. Akaniambia kwani nini nilikuendelea? Nikamuelezea hivyo, nikamwambia mimi niliambiwa hivi na hivi na koligi wangu naona. Alafu mimi naomba usaidizi. Juu nasikia vibaya. Naomba tu usaidizi. Unawezanga kulala vizuri kwa mawazo yako? Niko na mawazo mingi, za zingine nakosanga hata kulala. Juu sina hata pesa vile unaniona. Sina. Hawa tu relative wa Sadia mamangu. Pole sana Liz. Mimi bora wanipeleke tu osi, wanifanyie surgery. Hiyo tu ndo naomba. Sitaki pesa yoyote. Naomba tu mtu amefungua roho anipeleke osi, wanifanyie surgery. Juu sijui vile watu wananionanga, hata nikitembea nastuka kwani watu wameacha kuvaa mask. Na mimi mbona nashinanga na mask kila siku. Naomba tu usaidizi. Mwenye amejifungua leo asinipe pesa, anipeleke tu osi. Hiyo ndio naomba. Ukipata mtu kukusaidia kupata surgery, uko na mpango gani na maisha yako ukiendelea? Nataka kufungua biashara. Nataka kuuza samaki, naweza fanya. Biashara, sitaki kuomba kwa watu. Kwenda mtu anasema hata kumpigia simu, simu unasema mimi nataka tu kuomba. Mimi bora wanifanyie surgery tu na mall. Nasi biashara yenyewe. Mimi najua biashara naweza fanya biashara yoyote. Nilijumia mpaka nikasikia tu kuna dawa zingine zilikuwa hapo juu ya kabati. Hiyo wakati mamangu alikuwa anatokanga, ilikuwa ikifika asubuhi wanatoanga mamangu nje ya gate. Nisikia kukunywa hizo dawa nikufe hapo osi. Nikasikia nikajipata tu nguvu, nikasema hapana. Hakuna haja nikufe, kama huko ndio nilitoka, mbona nikufe saa hii? Mtoto wako saizi unajua kwa vipi? Umejaribu kuzungumza? Sijui. Na sasa yako standard 8. Anafaa afanye mtihani. Ni kijana. Sijui. Unaweza taka kumwambia kitu gani wakati huu kama akiwatch hii video? Message gani kutoka kwa mama? Mtoto wangu, naomba tu ajipe nguvu. Mama yako mzima. Mama yako bado hako. Hata kama kuna mama wa mkambo, lakini anajua mama yako ako mzima. Ajipe tu nguvu, afanye tu mtihani. Asikufe moyo. Mama yako. Hata kama muoni, lakini ajue mama yako. Atamsaidia mbeleni akijipata nguvu. Wale watu ambao walisababisha hii shida yote kwa ile accident ilifanyika, uko na message gani kwao? Mimi ninaambia mtu akijipata ako malimavu asijione amefika mwisho. Maybe kuna kitu Mungu amempangia mbele. Bora ako hai, ajitie tu nguvu. Tajikufe moyo. Hata mimi si vile sasa hii, mimi nilikuwa mkonde. Sasa hii vile nimesikia tu roho, saa zingine najiomba tu peke yangu. Si kwa vile sasa hii
nilikuwa mkonde wakati nitoka usi, nilikuwa mkonde kabisa. Hiyo amani yenye niko nayo tumbona mnaona niko na hii mwili kama hii. Ningekuwa tu wetu wengine wangesha kufa kitambo. Wajitie tu nguvu. Wajiumia nini ati bora imefika mwisho, hapana. Bora bado uko hai. Hiyo hai ndio kitu mkubwa kabisa. Umesamea wale walisababisha hiyo ajali? Ama uko na message gani? Siwezi waambia wafanye kitu mbaya kwa Siwezi sema kitu mbaya kwa hao walifanyia hivi. Wakiwa tu mzima, Mungu ndiye anajua. Mimi sio Mungu, Mungu ndiye anajua. Mimi Mungu anajua hiyo mpango, ndio maana niko hivi. So vile uliumia, unasema uliumia mahali kwingi other than uso, kwa saizi hapa ndio niliumia. Hebu sasa tuonyeshe wapi na wapi. Niliumia side ya huku, wakabidi wakate huku side. Walikuwa nafaa wakate kipaja, wakaniambia hiyo kipaja hawezi kata juzi, aziko karibu na hiyo shura ya mwi. Sasa wakabidi wakakata hapa, wakatoa nyama hapa. Wakakuja wakashiba huku, wakasaidia huku pia walitoa nyama mpaka hivi. Wakakuja wakaeka hapa. So ime affect mpaka macho. Ime affect mpaka macho. Macho unaona hii side iko na waya. Ndani. Hapo iko na waya wajatolewa bado. Kuna waya ziko hapo ndani. Waliniambia nikirudi sajari ndio watatoa hiyo, ndio waweze kutoa hiyo waya. Unaona vile hii sasa mino imekuwa hivi, hiyo waya ndio imemshika. Ndio waweze toka. Mpaka hapo meno walikuwa wametoa nini? Walikuwa waliweka waya wakakuja wakatoa. Hii side huko hakuna meno. Liz, ni vitu gani ulikuwa unafanya kitambo zenye saizi hauwezi fanya kwa sababu ya hizo maumivu? Vitu ngumu ama yani vitu kama kubeba maji, sasa kubeba maji na kichwa. Juu nyumbani tunabeba maji. Uwezi beba maji juu kichwa wangu. Alitakangi vitu mzito. Nilikatazwa uzini nisibebe vitu. Hata kusongwa nilikatazwa nisisonge. Nikae tu na nywele hivi. Na kukula. Kukula na vitu kama nyama kama nini sikulangi vile. Inanizuia kutafuna ni ngumu. Kutafuna ni ngumu sana. Juu side kuna meno, kusida kuna meno kabisa hakuna. Macho sana yananisumbua. Nikijiangalia kwa kioo naona vile tu vile maisha yangu ya kitambo na saa hii imebadilika. Naona tu watu wananionanga aje. Hiyo kitu inanisumbua hata saa hii. Watu wananifikirianga aje. Juu sina mapua moja sina. Mdomo imetandi hivi, naona. Hiyo ndio inanisumbuanga sana kwa akili. Kwa moyo wako kabisa unataka urudi vile ulikuwa? Nilikuwa nataka tu nirudi vile nilikuwa. Nifanye tu biashara nifanye tu biashara. Sitaki kuomba. Kuomba ni gharama. Kuomba ni gharama. Nataka tu mtu amefungua tu roho anisaidie. Anipeleke uziwa nitolee hizi mawaya na nisumbua. Hata hapa sijui waliweka nini ndani. Ndio imekataa kurudi. Kuna vitu waliweka ndani. Kama sijui kama ni nini, jua iko kwa hivi. Lizo utakuwa sawa. Nataka tu wanipeleke uzi wanitolezo mawaya. Ziko hapo. Hata ukifanya hivi unasikia. Ziko. Unasikianga uchungu? Nasikianga uchungu sana. Kulala unasema unalala vizuri? Kulala nalala siwezi nalala na hii side. Nalala na hii side moja. Pole sana. Kwa ule Mkenya na kuangalia saizi kwenye screens zao. Unaweza wapatia namba yako ambaye atakuwa mguzi akitaka kukusaidia. Ajue atakupata vipi? 07 namba yangu ya simu. 0743 84 89 06. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Na itatoa jina gani? Itatoa Athiambo Rufus. Hiyo ndio jina yangu. Naomba tu usaidizi, sasa nipate pesa. Pole Liz. Asante. Kawaida tunajua Kenya wakisikia story ya mtu ambayo iko na huzuni kama yako, unajitoleanga. Hatuwezi jua utajitolea kwa njia gani. But ni matumaini yetu kwamba kuna mtu atajitokeza akusaidie uweze kurudi vile ulikuwa, na ili uweze kujituma ufanye kazi yako ujitegemee mwenyewe.
Na at least tunakushukuru sana vile umepata hata nguvu ya kushare historia yako. Unajua si rahisi hata kurudi kwa hiyo siku ambayo ulikuwa sawa, lakini sekunde kidogo maisha ikabadilika. So najua si rahisi, lakini umejipa nguvu sana na hiyo ni vizuri. Jambo lingine ni tumefurahi kwamba hukufikia hapo huku succeed kujitoa uhai kwa sababu maisha yako. Nilikuwa nataka nijitoe nikufe, lakini nikasema tu hapa hakuna haja nikufe, ningekufa kitambo. Kwa hiyo hata ningekufa kwa theater. Jua hapo kwa theater tangu nianze kunitibu ndio watu wakuje. Unajua uwezi tibu kama kuna mtu amesign, uwezi peleka kwa theater kama mtu hakuna watu wa ambulance walinipeleka wakandrop wakaniacha tu hapo. Hapo ndio ningekufia. Hata daktari wangu wakiniona sahi, hawezi amini bado niko hai. Mungu amekukalisha mpaka sasa na ataendelea kutembea na wewe. Amen. So usi give up. Na endelea kujipa nguvu, si ndio? Amen. Well, you have heard the story of Liz. Taking her back to the moments where the accident happened and completely changed her life is a painful experience for her. And that's why you see her often going back to that painful moment and tears just freely roll down her cheeks. So we're coming back to you, pleading with you to kindly support her and help her go back to the life she was before all these accidents and the challenges that came after the accident happened. Well, thank you so much for watching till the end of the show. I am your host, Yvonne Kawira, and until next time, keep it Tuko.